Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Are you happy? Yeah, tunafura. Are you energized? Mnanguvu. Are you ready for the word? Mko tayari kwa ajili ya neno. Hallelujah. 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 Today we are moving to the new topic. Leo tunaenda kwenye mada mpya. As you remember, we started with shake off the viper. Kama unavyokumbuka tulianza na kumtikisa yule nyoka. In Acts 28 verse 1 to 6. Katika Matendo 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. And for 1 month we went to the topic of shake off the viper. Na kwa mwezi mzima tumekuwa tukizungumzia topiki hiyo ya kumtikisa nyoka. And today we continue with the same Act 28. Na leo tunaendelea tena na kitabu kile kile cha Matendo ya Mitume 28. From verse 6 to 10. Kuanzia mstari wa sita mpaka wa kumi. And our illustration will be in Mark 4:35 to 41. Na kielezo chetu kitakuwa katika Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41. Hallelujah. Hallelujah. So I would like someone to tell us in briefly what we spoke about, shake off the viper. Ningependa mtu atueleze kwa muhtasari tu nini ambacho tumezungumza kuhusu kumtikisa nyoka. The main points. Vile vipengele vya msingi. And the outcome of that exercise. Alafu matokeo ya lile zoezi. Though we'll not have time for the testimonies, but we all know and we heard and we saw the manifestations of shaking off the viper. Tunaweza tusiwe na muda wa shuhuda, lakini sote twajua na tumeona udhihirisho wa kule kutikiswa kwa nyoka. Through the testimonies. Kupitia shuhuda. As an outcome of shaking off the viper. Kama matokeo ya kumtikisa nyoka. Let me ask Brother Ben to give us a summary since he was the one interpreting. Naba ni muombe ndugu Ben atupe muktasari kwa kuwa yeye ndiye alikuwa akitafsiri. And as he is giving the summary, I'd like the fire to come closer. Na anapotoa muktasari naomba ule moto usogezwe karibu hapa. Because we are going to demonstrate what we did. Kwa sababu tunakwenda kuonyesha kile ambacho tumekifanya. Are we ready? Tuko tayari? Church, praise the Lord. Kanisa Bwana sifiwe. Church, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mama, you covered Acts 28. Mama alizungumzia kuhusu Matendo ya Mitume sura 28. The first few verses 1 to 6. Ile mistari michache ya kwanza wa kwanza mpaka wa sita. You gave a background of the story. Na ulielezea historia kidogo ya hiyo habari. Paul and several men suffered shipwreck. Paulo na watu kadhaa walipata shida ya kuvunjikiwa na merikebu. And they found themselves on this island Malta. Na wakajikuta katika kisiwa hiki cha Malta. Now, sasa, they thought that they wouldn't find any help there. Wakafikiri kwamba wasingepata msaada wowote kule. But the men on that island were very kind to them. Lakini watu katika kile kisiwa walikuwa ni wakarimu sana kwao. They came and kindled a fire for them. Walikuja na kuwasha moto kwa ajili yao. Paul and the rest of the men were so happy. Paulo na wale wengine waliokuwa nao walifurahi sana. I believe Luke the writer was also part of that team. Naamini Luka mwandishi naye alikuwa ni sehemu ya ile team. Now the fire was able to give them warmth. Kwa hiyo moto uliweza kuwapa joto. But Paul took an extra step. Lakini Paulo akachukua hatua ya ziada. He went to the bush nearby. Did you listen to that extra steps? Mmesikia hiyo hatua za ziada. He went to the nearby bush. Wao akaenda kwenye kichaka cha karibu. And he gathered firewood. Na akakusanya kuni. The Bible says, Biblia inasema, that he had a bundle of firewood. Anasema alikuwa na furushi la kuni. He came near the fire. Here we have an example of a bundle of sticks or wood. Yaani mzigo kama huo wa kuni. And with these pieces of firewood, na akiwa na hizo kuni, he made sure, akahakikisha, that fire that was lit by the men of that island, ule moto uliowashwa na wale watu wa kile kisiwa, kept burning, uliendelea kuwaka. So he would take, kwa hiyo anachukua, one firewood at a time, kuni moja kwa wakati. And can you please ask the congregation the names of the sticks,
the names of the wood. Labda tuulize sasa kusanyiko. As she's putting one in the fire. Wakati anaweka kuni moja moja, hebu mtutajie majina ya zile kuni tulisema zinaitwa nini? Now friends, please help me. Sasa marafiki tafadhali mnisaidie. Give me the names, the different names of the firewood that Paul was putting in the fire. Hebu mnipe majina tofauti ya zile kuni ambazo Paulo alikuwa akiweka kwenye moto kuchochea ule moto. Come on, very fast please, just. Kwa haraka haraka tu. One of them is loving God. Moja ni kumpenda Mungu. As you see, it was about to be quenched, but the love of God will make it the kama fire. Kama unaona, karibu moto ulikuwa unazimika, lakini ukiongeza upendo wa Mungu, moto unaendelea kuwaka. The next one. Nyingine. Before we talk about the next one, kabla tujazungumza inayofuata, we have the manifestations of the love of God, because when we say loving God, it's not clear. Tunao udhihirisho wa upendo wa Mungu. Tunaposema tu upendo wa Mungu haieleweki sana. Kwa hiyo tunataka tupate kielelezo zaidi. How do we love God? Tunampendaje Mungu? By serving him. Tunampenda Mungu kwa kumtumikia. Makofi. Clap hands. Another one. Nyingine. By serving others. Huh? Come again. Serving others in need. Kuwatumikia wengine. Yes, that's another word. Hiyo ni kuni nyingine hiyo. Yes. Nyingine. By obeying his command. Kwa kutii amri zake. Kwa kutii amri zake. By giving to God and giving to the servant of God and giving to the people in need. Kwa kutoa kwa Mungu, kwa kutoa kwa watumishi wa Mungu, na kwa kutoa kwa watu wenye uhitaji. Kutoa kwa fungu yako ya kumi, giving to the needy, the fire is still burning. Wenye uhitaji, moto unaendelea kuwaka. Jackson, how do you love God? Unampendaje Mungu? Kwa kumtumikia. How? By serving him. How? Do say what you do. Unamtumikiaje? Hebu tueleze wewe unamtumikiaje? Kwa kutenga muda kwa kumwabudu, to set aside time to worship him. Let the fire burn with our worship. Hayo moto uendelee kuwaka kwa ibada yetu. Yes, Ben, keep on. Now, Paul had a big bundle. Kwa hiyo sasa Paulo alikuwa na furushi kubwa la kuni. And we see that there was a remainder. Na tunaona kwamba kulikuwa na zilizobaki. Which means there are still more. Ina maana bado. More ways. Kuna njia zaidi. Did anybody remember to gather firewood here? Je, kuna mtu yeyote alikumbuka kukusanya kuni hapa? And if you did. Na kama ulikumbuka. Have we forgotten to speak that which you have gathered? Je, tumesahau kuzungumza kile ambacho tumekusanya? Among the firewoods. Kati ya zile kuni. That, thank you. Asante. Na utakatifu ndo silaha kubwa ya kufanya moto wako usizime. Ndo uweze kumtumikia Mungu, uweze kuwa na upendo, uweze kufanya. Holiness is the greatest weapon that will cause your fire not to be quenched, so that you may continue to serve him and to do those good things that you're very doing. Very good. God bless you. Vema sana. Mungu akubariki. But last week. Lakini wiki iliyopita. There are some pieces of firewood that Mama emphasized. Bado kuna vipande vya kuni ambavyo Mama aliwekea msisitizo. Particularly last week. Hasa wiki iliyopita. When we gathered around here. Tulipokusanyika hapa. Anybody who's going to help me? Yeyote anaweza kunikumbusha? Left, right. Thank you. Mama emphasized about giving the Lord. Alisisitiza kuhusu kumtolea Bwana. By giving the tithe, kwa kutoa, kwa kulipa fungu la kumi, giving to the servant of God, kuwapatia watumishi wa Mungu, and those in need by respecting these priorities, na kwa wale ambao wako katika uhitaji kwa kufuata hivyo vipaumbele. And we said those are the principles that break the yoke of poverty. Na tukasema hizo ndio kanuni ambazo zinavunja nira ya umasikini. Thank you everyone for sharing. Asante kila mmoja kwa kutoa mchango wenu. Tulisema pia kumshinda shetani kwa kutoa ushuhuda kwa kile Mungu alichotutendea katika maisha yetu. We also said to overcome the devil by giving a testimony in what the Lord has done in your life. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
good. Hallelujah. Tulifundishwa tena zaidi ya kwamba hata ile umaskini tulionao au tabu tunazozipitia nyingine hatuta tutoka endapo tutamtolea Mungu na kufanya mali yetu mtumikie Mungu hata na nyumba za kuishi pia tukaambiwa tutazijenga. We were told that even the poverty that we are undergoing will not leave us unless we give and serve the Lord, and through that we will even build our houses that we are living in. Yes, because we need to invade the city. Kwa sababu tunahitaji kuvamia na kuuteka mji. Apostle, I've noticed that it's only this column and this column that gathered firewood. Nobody from the other column. Kwamba ni hapa na hapa tu ndio wamekusanya kuni huku. Veronica. Spending time with God, like overnights, Bible study, is also one of collecting. Lakini pia kujijaza na neno la Mungu kama kwenda kwenye mafunzo ya Biblia, mikesha, na hiyo pia ni njia moja. Very good. I want to see the people who came for overnight. Nataka kuona watu waliokuja kwa ajili ya mkesha. On Friday. Ijumaa. Friends of overnight, can you please stand up? Msimame. Let your fire burn. Moto wenu uendelee kuwaka. Hebu tuwashangilie hao. Let us shout for them. Keep it up. And acha iendelee. And let your fire burn. So Ben, as they continue, you shall remind us what happened as the fire kept on burning. Wanapoendelea utatukumbusha pia nini kinachotokea wakati moto unapoendelea kuwaka. Aliongelea vile vile kwenye kutoa fungu la 10 kwamba tuweze kuvunja sheria, kwa sababu fungu la 10 ni sheria, lakini ukitoa zaidi unakuwa umevunja sheria. She also mentioned about you can be able to give more than the 10%, because 10%, that is a command, like it's a law, but you are allowed also to give above that percentage that has been mentioned in the word of God. Amen. Thank you. Hallelujah. Now as the fire kept on burning, sasa moto ulipoendelea kuwaka, the heat grew stronger. Zalile joto likaendelea kuwa kali. Now that was not comfortable for everything that was around there. Sasa hiyo ikawa inasababisha hali isiwe nzuri kwa vitu vilivyoko karibu yake. Nobody knew. Hakuna aliyejua. But there was a viper hidden somewhere. Kwamba kulikuwa na nyoka amejificha mahali fulani. Because of the heat of the fire. Kwa sababu ya joto la ule moto. That viper could not continue hiding. Yule nyoka hakuweza kuendelea kujificha. It had to come out of its hiding place. Ilibidi atoke mafichoni. In other words, you said it was exposed. Kwa maana mengine anasema kwamba alifunuliwa, aliwekwa wazi. But the viper didn't come out in timidity. It wasn't timid. Lakini yule nyoka alipotoka wala hakustuka. It jumped onto the person who had made the fire burn. Alichokifanya ni kwamba alimrukia yule mtu ambaye ndio alikuwa akichochea ule moto. Yes. And that was none other than Paul. Na huyo hakuwa mwingine bali Paulo. Now the fellowship there, everybody was surprised, sasa, shocked. Ushirika wale watu waliokuwa pale kila mtu akastuka. In fact the men said, na watu wakasema, this man must be a murderer. Ah, huyu jamaa ni muuaji huyu. Though he suffered shipwreck but did not die. Ingawa ndio alipata matatizo ya kuvunjikiwa na merikebu hakufa. Justice has not left him alone. Haki bado haijamwacha huyu, inaendelea kupambana naye. Inamfuatilia bado. And through this snake he will die. Na kupitia huyu nyoka jamaa anakufa huyu. But Paul, lakini Paulo, a man who knew his God. Mtu aliyemjua Mungu wake. He just shook off the viper. Alichokifanya akatikisa tu nyoka yule. But the people were not convinced. Lakini watu bado hiyo ilikuwavutia sana. With the experience they had. Pamoja na uzoefu walioupata. Knowing the venom of this viper. Wakijua sumu ya huyu nyoka. They knew that soon or later. Walijua tu baada ya muda mfupi muda tu. Very soon. Hivi karibuni. Paul's arm would swell up. Mkono wa Paulo utavimba. And he would ultimately die. Na hatimaye atakufa. They waited. Wakasubiri. And waited. Wakasubiri. And waited. Na kusubiri. Paul was normal. Paulo akawa tu yuko kawaida kabisa. His arm did not swell at all. Mkono wake wala haukudhurika wala kuvimba. Paul actually shook off the viper into the fire. Ukweli ni kwamba Paulo alimtikisia yule nyoka kwenye ule moto. Now you spoke into our lives and said, sasa ulizungumza kwenye maisha yetu na kusema, that there are vipers hidden. Kwamba kuna nyoka waliojificha. You may not know. Unaweza usijue. But the more you get closer to God. Lakini kwa kadri unapoendelea kumsogelea Mungu. Through the firewood that you have gathered. Kupitia zile kuni ambazo umezikusanya. And the fire that you constantly
keep burning. Na moto ambao unaendelea kuhudumisha kuwaka. Those snakes. Wale nyoka. Will be exposed. Watawekwa wazi, watadhihirishwa. And God. Na Mungu. Will expose them. Atawaweka wazi, atawaanika wazi. For you. Kwa ajili yako. Because God is working for you. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa ajili yako. You gave examples of vipers in our lives. Ukatoa mfano wa nyoka maishani mwetu. Sicknesses and diseases. Magonjwa na maradhi. Poverty. Umasikini. Things which attack us. Vitu ambavyo vinatushambulia. Without us knowing. Pasipo sisi kujua. And you spoke about so many. Ukazungumza mengi tu. One thing you said. Lakini moja ulisema. Is that the bigger the bundle. Ni kwamba kwa kadri lile furushi la kuni linavyokuwa kubwa. The better position you stand to expose most snakes. Ndio unakaa katika nafasi nzuri ya kuibua nyoka wengi zaidi. Amen. Amen. So my resolution is. Kwa hiyo sasa mimi uamuzi wangu ni huu. I'll continue gathering more bundle. Nitaendelea kukusanya kuni zaidi. A bigger bundle for myself. Furushi kubwa kwa ajili yangu. But also for my wife and my children. Lakini pia kwa ajili ya mke wangu na watoto wangu. Hallelujah. Amen. Then I don't have a suit. Sina pipi. To encourage you. Kukutia moyo. But I know what you like. Lakini najua unachokipenda. After Sunday service. Baada ya ibada ya Jumapili. He likes going out with his wife. Anapenda kutoka kwenda na mke wake nje. In a restaurant. Kwenye mgahawa. And discuss. Alafu wanajadili. Eating a nice meal. Wanapata menu nzuri. So you have an offer for that. Kwa hiyo sasa mimi nimekupa offer. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So as we said, thank you Rachel. Kwa hiyo asante Rachel kama tulivyosema. This gathering sticks. Hizi kuni zilizokusanywa. Is not a one day business. Sio shughuli ya siku moja. You have to keep on bringing and bringing lazima and bringing. Uendelee na kuendelea na kuendelea. Don't say I gave to the needy. Usisema nimeshawapa wenye uhitaji. Don't inatosha. Say I worshiped. Mimi nishaabudu inatosha. I gave my tithe. Nilitoa fungu langu la kumi. I did this and that. Nimetoa hii na hii. You have to keep on doing lazima it. Lazima uendelee. Until it becomes your character. Mpaka inafanyika tabia yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Because it's only the fire of God. Kwa sababu ni pekee tu moto wa Mungu. That will expose the enemy. Ndio utakao muibua na kumweka wazi adui. And then when the fire is still on. Na moto wakati bado unawaka. You shake off. Utamtikisia humo ndani ya adui. Throw him in the fire. Ndani ya moto. So what is your fire is quenched? Sasa wewe moto wako ni upi? Hallelujah. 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 Today we are going to stick on a small word that was toward the end of verse 6. Leo tutakwenda kubaki katika lile neno dogo liloko mwisho karibu na mwisho wa mstari wa 6. Those people who were condemning Paul. Wale watu waliokuwa wakimshutumu na kumhukumu Paulo. Because he was in a challenge. Kwa sababu alikuwa katika changamoto. They said this man must be a murderer. Wakasema huyu jamaa lazima atakuwa ni muuaji. I said when you are in problems. Nimesema unapokuwa kwenye matatizo. People can give you names. Watu wanaweza kukupa majina. But don't mind those names. Lakini wala usijali hayo majina. Don't mind what they say. Usijisumbue na wanachokisema. Make sure. Hakikisha. From your test, kutoka katika kile ambacho unakipitia, you have a testimony. Wewe unapata ushuhuda. People they will change their language. Watu watabadilisha lugha yao. When he shook that snake, alipomtikisa yule nyoka, they waited. Wakasubiri. Because they knew he is now dying. Maana walijua sasa jamaa anakufa huyu. Because they knew the nature of the snake. Maana walijua asili ya yule nyoka. They were shocked. Wakastushwa. To see that. Kuona kuwa there was no harm. Hakukuwa na madhara yoyote. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako. In your tests. Katika jaribio lako. In your challenges. Katika changamoto zako. In your battles. Katika vita vyako. There is no harm. Hakuna madhara yoyote. Hallelujah. There is no harm. Hakuna madhara yoyote. Fear not. Usihofu. There is no harm. Hakuna madhara yoyote. Be strong. Uwe na nguvu. Because kwa sababu out of that test kutoka katika hilo jaribio you are going to have a powerful testimony. Wewe utakwenda kupata ushuhuda wenye nguvu. You are going to have a powerful testimony. Utapata ushuhuda wenye nguvu. And once you have your testimony. Mara unapokuwa na ushuhuda wako. Guess what? Hebu fikiri nini? The language change. Lugha inabadilika. What did they say? Walisemaje? Yes, Pastor Sayuni. They say, wakasema, eh.
From being a murderer, kutoka kuwa muuaji, they said he is God. Wakasema huyu jamaa Mungu huyu. He is God. Why? Because they realized he is not a normal person. That venom can leave him like that. Cannot leave him like that. There was no harm. They said this person must be God. But it's written with small God. And I don't see where Paul discussed and said, no, don't say like that. Na sioni popote ambapo Paulo alianza kusema msiniite Mungu. For the whole week I was doing investigation. Kwa wiki nzima nilikuwa nachunguza. To find why he did not say no, don't say like that. Kwa nini hakukanusha yale maneno? It was not a worship, they were not worshiping him. Hawakuwa wakimwabudu. But they discovered. Lakini waligundua. That he was a small God. Kwamba huyu alikuwa ni Mungu mdogo. So my question today is, swali langu leo ni hili. Are we small gods? Yes, sisi ni miungu wadogo. Or is it blasphemy to say that? Au hiyo ni sawa sawa na kufuru kusema hiyo. Pastor Sule. No, it is correct.